Community Shield kati ya ni Manchester Derby. Ilisemekana kwamba Manchester United ilipata Man City wakiwa walevi baada ya kusherekea ile kushinda Premier League. Na wakawapiga 2-1 kwa finali ya FA. We have another match this Saturday. Whereby you've seen how City are performing throughout the pre-season, vile bado City inaonekana tu bado ile City. And then Manchester United pia mmesikia tu pia. Wewe endelea. Mimi nataka kuongeza, nataka kuangalia mtu. Akikosa sauti mwanzo. I don't know Marindi. Yes. Despite all the challenges mna face kama team, kama club. Hii ni mechi nyingine ambayo unadhani Ten Hag ako na mbinu gani fiche ama ako na strategy gani ya kuapproach mechi kama hii ya against City? You know? Na ni tactic gani unadhani? Umeshaangalia squad yenu ya pre-season vile mmecheza. You already have a feeling now fulani ana deserve kuanza kuwa kwa first team. Fulani ana deserve kuwa hapa. Sasa at least umekuwa kona team yenu in mind vile inakuja ku line up. Tactically unaweza sema tunataka team yetu tucheze hivi. Na tucheze hivi ama City wata approach hivi, so we do this. Ebu nini you know, umeongea hiyo ni hate speech ukisema tulipata walevi kwanza. Acha nikurekebisha hapo. Yeah. Walikuwa ni walevi. Hiyo ni hate speech. Walikuwa ni walevi. Wamevaa jezi ya City. Juu kwa na alcohol block kwa uwanja kwa wapima walikuwa walevi. And nani alipima wachezaji wa Manchester? Nani amewapima wachezaji wa Manchester? Sisi tukisema ni watoto wizi za. And hiyo kitu inafaa ushtakiwe na ufungwe. Kuongea uongo mbele ya kamera. Tunaenda kucheza mnasema curtain raiser lakini ni kikombe. Ni Manchester City versus Manchester United. Last tuliwafunga FA, which means tunajua venye mali tutawashika na tuwafunge. Although tuko na injuries but kumbuka the old team yetu. Sasa hapo mtawashika ndio pia tunataka kujua ni wapi. But so clue. Ni mbinu gani? Tutaanza na simple. Onana kwa post. Defense tutakuwa na Maguire, Puchaman na Spider-Man na Luke Shaw. Hapa tutapiga Casemiro na Maino. Alafu tupige captain. Manchester kuna captain. Kuna timu inakosanga. Huyu jamaa anauliza maswali ina. Captain wa Manchester nani? Kuna timu inakosanga captain. No, sijui. Mimi najua tu kile. Wewe jua captain wa Chelsea. Sisi tuko na captain na nikisema captain kila mtu fan wa Manchester anajua captain nani. Okay, Zigzag ata replace Hojlund. Nani anakaa pande nyingine? Umesema Zigzag? Zigzag. Sawa. Ama Zikiza. Nataka tuambie Zikiza, sawa? Unaanza kumwanza kumpatiza Zigzag. Ni sawa. So hiyo team naona ni tunaweza funga hawa jamaa because you know friendlies mbenye nimekuambia coaches wengi werevu wanga wanaficha makucha. When it comes to really game ndo wanatoa makucha. So sioni kama Man City tatusumbua sana. Hao watu tutawafunga na tutawafunga mapema sana. Kwanza first half tutakuwa tushawafunga. Second half tutarudi tu ku showcase our talent. Yeah. Na hakuna kitu ya kushtua hapo. Tutawafunga. Hii season tunafungua na kikombe. And Manchester United, I urge you Manchester United fans tukuje kwa wingi tushapikie team because this is a win. Najua watu wanatuonea vibaya juu hakuna kitu wanacheza, hakuna kitu wanaanza. Okay. They are so much behind the cup. Yaani wako karibu hata na kikombe. Yaani na hii mtacheza itakuwa kama sahani hivi ama ni kikombe? Ni pesa. Ni pesa. Hakuna mtu utoa pesa kwa hii nini? Hii ni pesa zitoka kwa hii nini zijanganga kwa charity zote. Ndio. So, okay. Ngoja. Itachukua hiyo pesa. Ngoja. Itachukua ni kikombe hivi ama ni kitu? Ngoja. Itachukua hiyo pesa to donate. Itakuwa ni kitu ina makona kona ama ni kikombe? Unajua fan, wacha nikukibia siri leo. Kuna watu kwa hii meza, watu wameficha, wamevaa t-shirt za timu zingine ndani na wamechificha na hawataki kusema. Mimi ni am against watu wawili wenye wananipiga vita. Okay. Ni vile tu wengine wamevaa jezi. Personally. Unaona lazima kupigwa vita. Lazima utapigwa vita kwa sababu sio kupigwa vita, ni kuambiwa ukweli. Let me clarify it. Hapa you didn't expect tutakuja kutoa kutetea Manchester United and oppose.
That's what. Then the second thing you see, being a Manchester United fan, it is unfortunate we didn't get a City fan to come and counter you. Maybe you feel it is the this one will be supporting City because he's your hater. No. Mimi naye nitasema tu ukweli. Wacha kuangalia t-shirt. So, hii game itakuwa hivi. Man City watachukulia hii game kama part of preparation zao za league. Unaona? Watawapea tu wale vijana wadogo wadogo. Na bado hao vijana watachapa Manchester. Na wacha niwaambie tu ukweli. Hiyo game itaisha na more than 4 goals. More than 4 goals. 4 goals. Kwa sababu hao watoto wataanza wataandika Manchester kama 3. Then upata sasa introduction. Upata sasa introduction ya midfield imeingia. Wame introduce the midfield ya Manchester. Waone sasa vile itakuwa ina United. Waone sasa Manchester City. So waone vile hiyo sasa transmission hizo, yani vile sasa Man City watakuwa na wana move ambako sasa ndio itakuwa sasa kuua United. Kwa sababu kitu ya kwanza huyu ni United na kitu anaomba huu msimu ni ashinde hiyo ile kona ina sabama. So, tano, inakuanga tano. Kama ile kichwa ya mlamua. Sasa, Manchester United, watatumia wachezaji wao, wenye wanaona the best, kwa wenye wameba, watatumika. Watangangana, itafika mahali za pumzi imewaishia. Ule niliambiwa ni captain, ule anakuanga, sijini prosecutor ama complainer nda ule. Ule pia atakuwa part of wale watu wamechoka. Uwezo kaniambia ati a defense, Manchester United defense, central. Umesema ni Maguire na? Sasa wewe ndio unapanga, unaniuliza tena. Wewe unajua unapanga. Maguire na ukasema ule mwingine, ukasema ule mwingine wa kilomita. Unaniuliza. But sasa ati wacheze hapo. Ati hiyo ni defense ya kuzuia alafu alivyo msaulifu kama kale ka squirrel. Alivyo msaulifu kama squirrel, ati Onana atawasaidia kwa hiyo game. My friend, hata sio hiyo. Unajua wanasema kuna ndoto ya ukweli na ya uongo. Hiyo ni ndoto ya nyani. Ndoto ya nyani. Manchester United wanaenda tu kucheza game for formality. For formality. Nothing else. Okay, we deserve. They can't win. Let me tell you. They can't draw. Acha nikwambie kitu moja. Manchester United, you are not there by luck. We deserve to be there. So ukisema tunaenda kucheza formality, you are lying. Yeah, no, hapana mwingine ungepeleka pale jezi. Hakuna, we qualified to be there. Si atukupeleka. Kama walikuwa wanabeba timu wapeleke hapo, basi Chelsea. That's why nikasema. Chelsea mungekuwa. That's why nikasema. Chelsea mungekuwa. Lazima tu mtakuwa. Acha nikwambie. Let me tell you one thing. Chelsea hatuwezi tuka. Venye unapanga timu ya Manchester United, hata upangangi hivyo ya Chelsea. Chelsea, you are always crying here. Oh, Patisai, Ozi, onanena na peana, Kaisata na peana. Where is Ndiyo? When it comes... Ngoja, mamba ati urafiki, sijui kulalisho, sijui urafiki. Ah, mamba ya urafiki, mimi nilisema, urafiki mneza fanyi urafiki mahali popote mnataka. Then you are crying. I'm not crying. Nyi wendo nasigunalia zui Enzo Maresca, zui amefanya nini, zui, but zui ameuza, zui kalaka, zui. Guys, mahali mefikia. Tupeti direction ya kile Saturday. Sasa jamaa anahubiri kwa Manchester United ni kama boss. So, keep your cool boy. But guys, nipatie prediction yako tumalize twende. Kuna mwimbaji anasema naona huruma. Naona huruma. Okay. Kulingana na mimi kama Manchester United fan, hii venye umesema ni cut and razor, tuko sure tutachukua hii kikombe. Alafu tufanye ile kitu Friday na Fulham. Fulham wamekuwa kitusumbua sana, games zimepita 1 2 3, lakini sasa hii tumelekeza nadi na tunaomba Mungu pia
wale wote wamepata majeraha akina Hojland, akina Yoro at least afueni haraka. Hawajakaza nati wamelegeza. Mtalimwa. Sasa so, mmelegeza nati. Ni sawa. Unajua wewe, wewe unajua unaangalianga part side of me kila mara. So niko na imani in Manchester United team na Ten Hag this season tunaenda kuperform na wamepanga hapa team wamepanga hapa lineup wakatuacha nje at the others. And I'm very sure, mark my words, tunaenda kumaliza top 4 next season. Top? Mutamaza top 4 iko mmejeza weekend. Okay guys, thank you so much for watching, at least kufikia hapo.